Thank you, Madania Moradime. Rari voye! Rari voye! Rari voye! Adwarari Moriaga! Kaimwede to President Yatia! Nekia mumerira inyuothe. Thengio muno ngai amurathime. Makwa ni manini muno. Ya kwanza rais wetu nikukushukuru sana. Kwa sababu wewe umeangalia hawa wadosi wetu wa Rari vizuri kabisa. Kwa maneno ya maendeleo mimi nakushukuru sana kwa kusaidiana na mheshimiwa Kahagara na viongozi wengine. Ya pili rais wetu kwa sababu yangu ni machache. Rais mimi nakuomba ruhusa. Nikuchegenye tu kidogo kwa hawa wadosi wangu. Nitegenye rais kidogo. Rais niwaambie tu siri tu kidogo. Niwaambie tukitengeneza budget yetu. Wewe mwenyewe ulinipigia hata siku ya mwisho. Ukaniuliza wewe Dede Nyoro. Ulisikia vile nilikwambia. Uweke shilingi bilioni 4 kwa wakulima wa kahawa. Na nikaweka iko hapo. Na wakulima wa kahawa watapata guaranteed minimum returns. Ukanipigia ya pili ukaniuliza kama niweka pesa ya fertilizer. Na mheshimiwa rais iko. Na ukaniambia tuweke mpaka fertilizer ya kusubsidize bei ya fertilizer ya wakulima wa majani. Na rais wetu hata hiyo iko. Nikimalizia rais wetu. Iko jambo ingine moja uliniambia nifanye. Na inafanya roho yangu isikie mzuri sana. Ukaniambia niweke bilioni 2. Wale wazazi wetu waliwekwa kwa register juzi. Wa 70 years and above. Ukasema lazima waanze kulipwa by next month. Wale waliwadikwa juzi. Na ukatuambia kabla tulipwe mshahara. Wao wazazi wetu watakuwa wanalipwa kwanza kabla sisi tulipwe mshahara. Na ukasema hiyo pesa hawatakuwa wanatumiwa katika bank. Watakuwa wanatumiwa kwa M-Pesa. Wanatolea nyumbani kwenye wako. Ya mwisho kabisa rais wetu. Ulituambia utakarabati maneno ya bei ya chakula. Ukatupea fertilizer, chakula ikarudi chini. Rais wetu ukatuambia hata hii maneno ya dola. Wewe uko na solution. Mimi nataka nitagazie wa Kenya. Kwa ile binu rais wetu wameweka. Sasa shilingi ya Kenya ndio inatawala hata kuliko dola ya Amerikani. Jana na leo tumeona dola inasuka ukilinganisha na shilingi ya Kenya. Rais wetu, thank you muno na Ngai akurathime. Adwarari Moriaga. Aya, asanti sana. Jambo la kwanza, thank you. Present.